Haijalishi kuna uchafu au hakuna uchafu au kuna nini, unabaki kuwa rafiki wa Ziwa Victoria. Kiasi kwamba lazima tuendelee kuelimishana, lazima tukumbushane, kwa sababu kuna watu wengine mnapita kama sehemu hizi mnawaambia jamani, utupaji wa taka za plastiki sio mzuri. Kweli mnashirikiana, wanakuelewa, lakini baada ya wiki moja, mbili, tatu, tena ukipita unakutana na takataka. Na ndio maana hii naweza nikasema ni project endelevu ya kuwa rafiki wa Ziwa Victoria. Lazima ulipende, lazima uchukie plastiki ambazo zinaharibu Ziwa Victoria. Hiyo tujue kwamba kadri tunavyolichafua Ziwa Victoria, tunachafua afya zetu. Kadri Ziwa Victoria linavyokuwa safi, na afya zetu zinakuwa safi. Taasisi yetu inajihusisha na masuala ya mazingira, jinsia, lakini pia ujasiriamali kwa vijana, kuhakikisha vijana wanapata elimu ya ujasiriamali ili kuweza kujitengenezea uwezo wa kujitegemea. Na taasisi yetu tukishirikiana na wadau tumeweza kushiriki usafi katika kando ya Ziwa Victoria, ikiwa sisi ni marafiki wa Ziwa Victoria, kuhakikisha usafi unafanyika, lakini pia kutoa elimu kwa jamii namna gani ya kuweza kufanya usafi na kulilinda Ziwa Victoria ili kuweza kuwa katika sehemu salama na sehemu safi zaidi. Ukiwa ni mkurugenzi mkuu wa miradi Synergistic Globe, je, kuna mikakati yoyote ya kuwahusisha vijana kwa ukaribu kuhusiana na miradi yenu? Ni kweli kabisa, kuna mikakati ambayo tunayo ya kuhakikisha vijana wanapata nafasi zaidi ya kushiriki katika miradi hiyo, na kwa sasa tuna miradi kama Unmute Her Story, ambapo tukisema kupaza sauti yake. Hii ni kwa ajili ya watoto wa kike kuhakikisha kwamba sauti zao zinaweza kusikika. Lakini Plastic Change Maker, namna gani tunaweza kutokomeza au kupunguza masuala mazima ya plastiki katika Ziwa Victoria kwa kutoa elimu hususan kwa vijana, ambao hawa vijana ndio taifa la sasa, lakini pia ni taifa lijalo, kwa ajili ya kuleta usawa na uelewa katika mazingira. Kwa majina naitwa Yvonne Ildotesha, ni project lead wa project ya Raise Your Voice chini ya slogan ya Unmute Your Story. Mradi huu ni kuhakikisha kuwa katika jamii yetu tunaleta usawa wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha mwanamke, wasichana pamoja na wanawake watapata nafasi ya kupasa sauti zao, lakini ya kuwa na maamuzi ndani ya jamii, na kuhakikisha kuwa watashiriki katika kuleta maendeleo ya jamii. Je, mnahusishaje jamii katika hiyo miradi yenu? Mna namna yote ambayo huwa mnafanya kuhakikisha jamii inakuwa jirani na nyinyi kwenye miradi yenu? Yes, kwa sababu sasa hivi ndo tunaanza mradi wetu na upo katika utekelezaji. Tunatarajia kabisa tutashirikiana na jamii pamoja na kushare mambo mbalimbali, lakini pia kuwaelimisha, kutoa elimu kwamba kipi kifanyike basi ili wanapokumbana na madhila au changamoto zozote zile za kijinsia waweze kuripoti katika mamlaka husika, ili kuweza kuwaweka kuwa katika hali ya kuleta maendeleo ndani ya jamii katika nyanja ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, hata kiteknolojia, kwa sababu nao ni sehemu ya maendeleo yao ndani ya jamii husika. Wito wako kwa vijana ambao wewe unahusika nao kwa ukaribu ni upi? Kama ilivyo adha, mmoja hapo ya malengo ya Synergistic Globe ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na usawa kwa jinsia zote, lakini hususan kwa kina mama na wamama pamoja na wasichana ambao wapo katika tasnia mbalimbali. Tutahakikisha kuwa watapata elimu ambayo itawasaidia kuungana na sisi ili kuweza kukemea changamoto na madhila zote zile ambazo wanakumbana nazo ndani ya jamii, ili kuhakikisha kuwa tunajenga taifa bora lenye usawa wa kijinsia katika hali yote ile, ikiwa ni mojawapo ya malengo makuu kabisa ya Synergistic Globe. Jina langu ni Dori Kasimkanyu, ni kiongozi wa mradi wa Plastic Change Makers ndani ya Synergistic Globe, mradi ambao tunautekeleza katika mialo mbalimbali ndani ya Ziwa Victoria. Niombe tu wananchi kwa ujumla tushirikiane, licha ya tofauti zetu za kidini, umri na tofauti nyinginezo, tunaweza tukashiriki pamoja kuhakikisha tunajitolea kwenye miradi kama hii ambayo ina manufaa kwa afya na mazingira yetu kwa ujumla. Wito wangu kwa serikali na hata kwa wananchi wote ni kuhakikisha, kwa wananchi pia tunatamani kuhakikisha wananchi wote wanakuwa ni mabalozi wazuri wa usafi, na si tu kwa siku hii ya dunia, kwa siku zote tu ambazo mtu anakuwepo kwenye mazingira yake. Lakini kwa serikali tunatamani tupate support kutoka kwao, kwa sababu tumekuwa tukikwama katika baadhi ya vifaa, lakini baadhi ya kutengeneza jamii iwe na mabalozi wengi wa usafi tumekuwa tukiwakosa. Kwa hiyo serikali ikitusaidia kutupa support, na maana tunaweza tukajikuta tunakuwa na jamii nyingi ambayo ina elimu juu ya usafi, lakini pia tunakuwa tuna vifaa vya kutosha kuhakikisha
tunafanya shughuli hii kwa usahihi, kwa sababu ukiangalia kwa leo kuna baadhi ya vitu tunavikosa au kuna baadhi ya taka tuweze tukaziondoa kwa sababu tu ya uhaba wa vifaa. Kwa hiyo kama support tukiipata tunaweza tukafanya usafi kwa ubora mkubwa zaidi.